jinsi inaeleweka. Waheshimiwa wabunge wa wodi wa West Pokot County Assembly walifanya kitu inasema kunibandua ofisini tarehe 7, lakini mnamo tarehe 9 nilipewa stay orders na nikarejea, na hiyo kazi yao ama yenye walifanya imekuwa infutility, maana koti imetupilia mbali na wamesema wacha mimi nirejee kazini mpaka kesi ishe. Na jinsi mnavyofahamu, mambo yakiwa kule kotini si ya kujadiliwa, yako pale. So mimi niko na stay orders, naendelea kwa na kazi zangu kama speaker.